Watu wa Cheptais, nyinyi mnajua serikali hii yetu imefika mahali kidogo ikayumbayumba. Wakenya wengi walifikiria ati hii vijana wa Gen Z vile walikuwa wanaleta ile maneno walikuwa wanazungumza hapa Kenya, watu wakafikiri sasa inji yetu hii sasa inataka kuenda kuzama style kama ile ya South Sudan. Mungu ndiye alitumia hawa vijana ili waunganishe taifa yetu ya Kenya hii. Wakati tuliunda serikali hii ya Kenya kwanza, tuko na watu ambao waliingiliwa na shetani. Wakati rais alikuwa mtu ya kuomba na kuunganisha Kenya, naibu yake akaanza kuleta ukabila, akaanza kupanga Kenya ati kwa maneno ya shares, ati hii sehemu hii hawana shares, sehemu hii shares yao ni kidogo. Ndiye kafanya wale ambao walikuwa wanaishi katika maeneo ambayo hawakutupigia kura wakashikwa na mori. Lakini wale ambao tuko karibu na rais, vile tuliokoka tukamchukua Yesu kama mwokozi ya maisha yetu, rais nyota yake sasa imeanza kung'aa, sasa ameanza kuunganisha Kenya kwa pamoja. Na ndio juzi mmesikia Mungu akampatia neema, akampatia ujasiri, akaenda akanasa wale wakubwa wa ODM, sasa wako kwa serikali ya Kenya kwanza. Sasa Kenya hii sasa imekuwa kubwa sasa. Sasa kila mtu yuko ndani ya hii serikali. Na mimi nikiwa kijana ya William Samoei Ruto najua vile tumenasa hawa watu wa ODM wamekuja kwa serikali yetu. Tukilala hatulali kama tumefunga macho yote. Tunalala kama tumefungua macho moja tunaangalia. Wakitembea hivi tunawachunguza. Wakienda hivi tunawaangalia. Ili rais afocus kwa kukarabati uchumi ya Kenya ambaye ilikuwa kidogo imezorota, ili tupeleke inji yetu mbele. Lakini vijana sasa inji imetulia. Asante baba. Nyinyi ma Gen Z, mimi nikiwa chairman yenu sasa nasema sasa maandamano yote Kenya sasa ikome. Kila mtu achukue jembe aende shambani alime atafutie familia yake. Kwa sababu hii vijana unajua walisahau mimi ni mwenzao. Hata mimi pia ni Gen Z. Bibi yangu hapo na miaka 30 pia ni Gen Z. Sasa pia hata walikuwa wananitisha mimi hivi jana, wananiandikia message ati kama niko Nairobi ati watakuja waokupa kwangu nyumbani ati wachukue mpaka bibi yangu. Mimi nakaa mtu wa kuchukuliwa bibi. So tushirikiane. Wazazi wa kijana Leon, kanisa ambaye amesimamia harusi hii ya mwisho ya kijana Leon, walimu, viongozi wa tabaka mbalimbali, wananchi watukufu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimekuja hapa bio sana ili nilete rambirambi zangu na za familia yangu kwa familia ya huyu kijana mdogo Leon ambaye leo Mwenyezi Mungu amemchukua. Nimekuja kwa sababu nilijua huyu Leon miaka yake haijafika 8. Sikuwahi muona maisha yangu. Lakini nimetoka Nairobi nikasema mpaka nifike hapa nilete rambirambi zangu kwa kijana huyu mdogo ambaye tunamsindikiza siku ya leo, na tuweke maombi kwamba Mwenyezi Mungu mahali huko tumbo ambaye alibeba huyu kijana, baba ambaye alizaa huyu kijana, waonekanie katika maisha yao na wapatie faraja ambaye inashinda ile faraja ya mwanadamu. Na vile vile tuombe kwamba tumbo ambaye ilibeba huyu Leon
heshima ambayo wanawapatia kwa sababu umechukua kijana yao kwamba wao waishi maisha marefu. Na vile Biblia inasema kwamba si kila mtu ambaye atakufa, mimi ningekuwa na furaha Mwenyezi Mungu huko mbele wakati wazazi wa Leon wakienda mbinguni kama wako hai, kama kina Enoka na wale wengine, hata mimi nikiwemo, ambao tutakuwa na mbinguni kama tuko hai. Mipango ya Mungu ni ya ajabu. Mungu sio kama mwanadamu, anapanga mipango yake vile yeye mwenyewe anataka. Lakini mimi naomba Mungu kwamba uwezo sisi hatuna, kama wewe Mungu utabadilisha syllabus ambayo unatumia kuita watu mbinguni, kwamba usiite watoto, hiita wale wachawi ambao wanaroga watoto, hao ndio wako wa kwenda mbinguni. Hiyo yote Biblia inasema yale ambayo tunaomba Mwenyezi Mungu atasikia. Kwa hivyo Mungu, kuanzia leo katika kaunti yetu ya Bungoma, tunakuomba kwa unyenyekevu kwamba kama nafasi imepatikana huko mbinguni, chukua wale ambao wanaroga na kuwaoa watoto, usiwachague watoto wenyewe. Jambo yangu ya pili, watu wa eneo hili la Cheptais, viongozi wote wanatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini sio viongozi wote wanatumiwa na Mwenyezi Mungu kuleta mabadiliko. Bungoma yetu hii tuko na nafasi mzuri, tumetunukiwa na Mwenyezi Mungu. Tuko na ardhi ambaye yuko na rutuba. Tuko na watoto ambao ni werefu, wakifundishwa wanaelewa mara moja. Lakini wakati mwingine hatusongi kwa sababu ya viongozi ambao hawajajiachilia watumiwe na Mwenyezi Mungu. Na ndio mimi nimejitokeza. Nimesema nimejitokeza ili Mungu anitumie katika nafasi yoyote ambayo atataka, ili nilete mabadiliko ambayo itasaidia nchi yetu hii ya Kenya na kaunti yetu hii ya Bungoma kwa jumla. Kuna mipango mingi ambayo serikali inaweza kufanya bila kutumia hata shilingi moja. Kutafuta soko ya kahawa haihitaji pesa yote. Inahitaji tu ubongo, kutafuta wenye kununua. Kama ni wazungu, unaongea na hao kizungu, wanakuja wanachukua kahawa, wakulima wanakuwa na pesa ya kuwapeleka mbele. Tuko na mahindi ambayo Mungu ametupatia, mahindi na mea vizuri. Kutafuta soko ya mahindi yetu haihitaji pesa yoyote. Inahitaji ubongo na ujasiri ya kutafuta wenye kununua na kuongea nao. Kama ni Kiingereza, unaongea na Kiingereza. Kama hajui kuongea Kiingereza, unaongea lugha ile ambayo wanasikia, unatembea na mtu ambaye anatafsiri. Kama ni Kifaransa, unaongea Kizungu, anatafsiri Kifaransa, wanajisikia, wananunua mahindi yetu, wanasonga mbele. So hata saa hii tukiwa hapa wengi namna hivi, umesikia hati huko Bungoma kuna shilingi zaidi ya bilioni moja ambayo ilichukuliwa ikajengwa hospitali, ati ndio tupanue ile hospitali ya rufaa ambayo iko Bungoma, ndio uondoe msongamano ya wagonjwa katika hospitali ya Bungoma. Haihitaji tena wewe upeleke pesa atupanue ile hospitali. Ile ambayo unahitaji ni kupeleka vifaa kwa wale mahospitali ya sub county kama hii ya Cheptais, ile ya Kapsokon, ndio wagonjwa badala ya kwenda Bungoma wanatibiwa hapo na kupona na kwenda nyumbani. Mimi zamani sikukuwa mtu mzuri sana, lakini vile niliokoka dhambi yangu yote ilisamehewa. Na saa hii hospitali zetu nyingi, hata ukipeleka mama ambaye ni mgonjwa, ambaye umeambiwa usipopeleka hospitali utakufa, alafu ukimfikisha hospitali
akiona vile inakaa anapiga simu nyumbani, mzee anapiga simu nyumbani, anaambia mtoto yake, anawaambia analiaka ama chebet, kuja tu mnichukue nikuojegee tu nyumbani, hapa siwezi kukaa. Kwa sababu sehemu ambayo inakaa unaumwa mpaka na umbu katika hospitali ambayo unafaa upone. Umeenda huko na shida ya tumbo, unaumwa na umbu, unashingiwa kwa hospitali na malaria ambayo uko hapo. So tunahitaji mipango ambayo ni mzuri, ambayo itapeleka kaunti yetu hii ambayo tuko na pesa ya kutosha mbele, tusonge kule mbele. Jambo yangu ya mwisho niende niketi. Watu wa Cheptais, nyinyi mnajua serikali hii yetu imefika mahali kidogo ikayumba yumba. Wakenya wengi walifikiria ati hii vijana wa Gen Z vile walikuwa wanaleta ile maneno walikuwa wanazungumza hapa Kenya, watu wakafikiri sasa nchi yetu hii sasa inataka kuenda kuzama style kama ile ya South Sudan. Mungu ndiye alitumia hawa vijana ili waunganishe taifa yetu ya Kenya hii. Wakati tuliunda serikali hii ya Kenya kwanza, tuko na watu ambao waliingiliwa na shetani. Wakati rais alikuwa mtu ya kuomba na kuunganisha Kenya, naibu yake akaanza kuleta ukabila, akaanza kupanga Kenya ati kwa maneno ya shares, ati hii sehemu hii hawana shares, sehemu hii shares yao ni kidogo. Ndiye kafanya wale ambao walikuwa naishi katika maeneo ambayo hawakutupigia kura wakashikwa na mori. Lakini wale ambao tuko karibu na rais, vile tuliokoka tukamchukua Yesu kama mwokozi ya maisha yetu, rais nyota yake sasa imeanza kung'aa, sasa ameanza kuunganisha Kenya kwa pamoja. Na ndio juzi mmesikia Mungu akampatia neema, akampatia ujasiri, akaenda akanasa wale wakubwa wa ODM, sasa wako kwa serikali ya Kenya kwanza. Sasa Kenya hii sasa imekuwa kubwa sasa. Sasa kila mtu yuko ndani ya hii serikali. Na mimi nikiwa kijana ya William Samoei Ruto najua vile tumenasa hawa watu wa ODM wamekuja kwa serikali yetu. Tukilala hatulali kama tumefunga macho yote. Tunalala kama tumefungua macho moja tunaangalia. Wakitembea hivi tunawachunguza. Wakienda hivi tunawaangalia. Ili rais afocus kwa kukarabati uchumi ya Kenya ambaye ilikuwa kidogo imezorota, ili tupeleke inji yetu mbele. Lakini vijana sasa inji imetulia. Asante baba. Nyinyi ma Gen Z, mimi nikiwa chairman yenu sasa nasema sasa maandamano yote Kenya sasa ikome. Kila mtu achukue jembe aende shambani alime atafutie familia yake. Kwa sababu hii vijana unajua walisahau mimi ni mwenzao. Hata mimi pia ni Gen Z. Bibi yangu hapo na miaka 30 pia ni Gen Z. Sasa pia hata walikuwa wananitisha mimi hivi jana, wananiandikia message ati kama niko Nairobi ati watakuja wao kupae kwangu nyumbani ati wachukue mpaka bibi yangu. Mimi nakaa mtu ya kuchukuliwa bibi. So tushirikiane. Na jambo ya muhimu vile nimekuwa nikisema kila bahali, msimamo wangu ni kwamba tukishughulikia hawa vijana pia tushughulikie wazee na wamama. Ile pesa ambayo wazee wanapatiwa cash transfer program ya wazee wa miaka 60 kwenda na zaidi, mimi kama mjumbe wa Kimilili nataka ile pesa iongezwe ifike shilingi 4,000 na zile basi ambayo serikali inatumia kutafuta nani mwenye ana qualify ibadilishwe, ili kama kuna mzee ama mama ambaye hajafika miaka 60, ako miaka 50, ako miaka 55, lakini kwa sababu ya uchumi mbaya anakaa kama ako 85 years, awepo pia kwa ile program apate pesa ya serikali. Na kama hajafika miaka 60 akuwekwa kwa ile mpango ya kupata pesa ya serikali, chifu akuwe pia na majukumu ya kumchunguza chunguza, afya ikirudi akuwe na nguvu,
Hiyo anatolewa kwa program, achukue shamba, achukue jembe, arudi kwa shamba, alime, mwingine anawekwa na kusonga mbele. Na tunataka pia, kama vile tuko na mpango ya wazee, pia tukue na mpango ya mama wajane. Wale wa mama ambao wazee wao walikufa. Si tu wale ambao wazee walikufa peke yao. Tuko pia na wamama wengine wengi. Mzee yako, lakini alipotea mwaka moja haonekani nyumbani. Mama kama huyo atambulike kama mjane, hayuko mpango ya programu ya serikali imsaidie asonge mbele. Sahili mzee anapatikana, anatolewa kwa programu sababu mzee amerudi. Ndiyo mama yote iko sawa sawa ya kusonga mbele. Kwa hayo mengi na machache, Mungu awabariki. Wacha nitoe mchango wangu kwa familia ya shilingi 1,020. Mungu awabariki sana. Alafu ndio tena. Haya. Wewe sango chenzi.